Raila Odinga hakienda Africa Union, ODM itakufa. Kama vile unaona hapo kwa screen ni habari ambayo imechapishwa na gazeti hapa nchini Kenya, wakisema kwamba Raila Odinga halikataa kuleta viongozi young ama youth kwa katika chama cha ODM, na jambo ambalo litafanya yeye akiondoka basi ni kama ODM itakuwa inaisha. Raila refused to bring up the young generation and did not let them grow. ODM will eventually die a natural death. Luos believe it is their party and the Castro people thought as an Joe also saying the same. Through as an Joe also saying the same. Kisha kwamba mrezamaji wangu, ODM inaenda kuisha. Raila Molo Odinga hagienda Africa Union kwa sababu wataanza kuingangania, lakini pia itakuwa imepoteza hile kwa muda mrefu. Kutoka kitambo sana ODM imekuwa ikifanya kazi vizuri kwa sababu ya Raila Odinga, watu wanampenda Raila Odinga, lakini